Godjo, ko nas zato odbraš na šika? Ajem, godjem, godjem. He, dramatej! Zagarijo je. A, ojdu, ne. E, bano, bano, ojdu, jako bano. Sve je na jesu, rada na lajini. Tejl. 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 U košuva? Niko šuva. Pa mara je pili tejl. Tejl. Aja. Ja, najnim ovo. Aj. Head. Sada je 50, ne da ko nani. Sada je 50, je un gojan daj. To je jo. Aja. Zungoša, zungoša. He, dama tejl. Godja. Tejl. Boss, hey, boss, hey, boss, hey, boss, hey, boss, hey, boss, hey, boss. Hey, boss. Hey, these are my people. Yes. Have a seat. Just have a seat. Introduce yourself. What are you doing? Nani? Then they get to understand. Like, one, two. And then they introduce themselves. What they do here and all that. Good afternoon. Good afternoon. Si wacha mei doni jimbo. Nini si mei doni prefect. Pita na iyo. Good afternoon, sir. Ni madam. Madam. So. My name's Ali. Good. I come from Koto. Ah! Okay. Yeah, I told you, usitutukane. Sorry, I'm ashamed. Mother, msikie. Msikize. Okay, I want to remember your names. Okay. Phone names? Machina. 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 Oh! Mejichocha. Naito Galgalo Abdi. Galgalo Abdi? Yeah. Don di Don. Bazenga kizangla mwenyewe di uyu wapa. Don? Ponvenja matumbai. PM do the AM. AM do the PM. Yes. Matumbai hiyo sasa ni ya nini yote hiyo? Ukionanga mrembo unataka kumoka na yeye. Nyamaza hata mimi introduce. Introduce. Kwa majina naitwa Zakaria Wanyonyi, the mess coordinator in town. Oh, mtu akuchoma mahindi. Okay. Fungua turo. Sema yote. Familia na kusumbua nyumbani nafanya unaenda perform kwa kazi. It is okay. We need to understand so that so that actually when we are working on different times in terms of additional salary, we talk with our HR alafu tuone vile atafanya. Yes, mkubwa. Sakari lima kitu. Mimi ningependa kufungua role leo niseme mkubwa tungependa to reduce the numbers of the dogs. Hata mapaki ambayo yamepakishwa hakuna kitu inapaki pana. Ile kidogo likula nao saa 2 saa 3 nasikia tu njaa. Wewe unataka umbwa zipunguzwe. Utafanya kazi ya umbwa, si ndio? Ah, si nakuanga department yangu mkubwa. Nataka umbwa kwa kazi yako ni kulisha umbwa. Wewe unataka? Hata sometimes anabweka. Eh. Anamaanisha ni umbwa inammalizia mapaki. Ah, wewe huyu amemaliza shida. Choma. Hiyo ni issue ambayo haiwezi kuwa handle size. Sema shida zako. Sasa mimi mkubwa kwanza unafanya nini hapa by the way? Basi walisema fanya kazi fikia watu hivi wewe uko kwa hii nini hapa? Kila kitu iko tayari. You're riding on this. Wala ndio mkubwa aliniambia nilete nini? Nilete chupa za soda. Wamepikiwa nini hawa? Nishaanda kila kitu kimeweka. Mgeni anakula nini? Ah, mgeni ni show. Special for the visitor. Nishaanda. Nini hiyo? Umepikia nini mgeni? Umepikia nini hiyo? Pilau ya minji. Unaona pilau ya minji. Hiyo. Sasa mkubwa. Eh. Atatumaliza huyu. Uko kwa nini? Hiyo maana ni gani hiyo bwana? Uko kwa jikoni yangu. Pilau ya minji. Tuwacha mimi niseme nini kwa jikoni yangu. Soseme. Mkubwa tunataka tuna renew kazi ya kampuni kila siku na inaenda kwa mkubwa huko hivyo. Sasa mimi nimetomwa na kuni huko alafu joto. Muniwekee ya condition na huko tafadhali. At least inapunguza nini? So upikie nje. Kwa nini lazima upikie ndani? Wewe basi utasema aje. Huyu analeta shida zake. Wameuliza. Okay. Mimi mashida zangu madam. Shida zangu ni kama ifuatavyo. Ni kama niko na kisonono. Hey. Nasononeka sana. Kila mahali nasononeka. Hata nipewe joke sielewi na zina shida tu nikisononeka yani. Jamaa don. Unajua kisonono ni nini? Unajua kisonono ni nini? Ah, si kisonono ni kusononeka. Aya, kitu kingine. Shida yangu ya pili ni kiara ya Abdi. Sasa nafuzi na nini? Saa zingine akiosha akifunga kamba ya viatu. Inanimulika. Huyu jamaa anajua ananioneanga. Kitu yenye inaniudhi zaidi, watu tuna unajua ukikuwa na kiara, kuwa na kiara ambayo at least imeenda shule kidogo. Yake kiara imeanzia hapa madam. Huyu jamaa ako personal. So, sasa ngoja. Huyu ananitukana ama anabeba sema shida zangu. Sasa ni shida yangu ama ni hapa? What I need to explain. Haya, sawa. Madam, kiara unajua ikianzia hapa. Eh? Hiyo si kiara tena. Hiyo una nywele. Unaona? Unajua hata uso, unajua hii ni uso. Yeye kutoka hapa mpaka hapa, bado ako na uso.
mimi nikiosha uso hivi yeye anaoshea huko. Ni show dini ulemavu. Hiyo ni ulemavu. Yeye anafaa akue kwa ni ministry. Ni sawa tu. Haya. Huyu anakuwa na shida mingi sana kwa kampuni. Mimi nilikuwa naonelea kwa ile mahali sisi nakaa ile box. Hii nyumba iko kwa gate. Headquarters kwenyewe. Headquarters hiyo nyumba. Hiyo nyumba hata boss hakuwa anajaribu hata anabadilisha flavor ya marashi. Hiyo nyumba inanuka tu hii dawa ya cockroach. Lakini boss amuogi kutoka kwa nyumba mlaka mpe flavor gani? Bana boss hata nunua spray una spray nyumba. Hapo ndani kama si dawa ya kunguni, ni dawa ya cockroach, ni dawa ya panya. Ndio vitu nanuka hapo. Sisi nafura tumbo. Hata tuna Alafu tena hiyo nyumba iko kwa gate. Na uongelee cho. Slay ya cho, ongelea cho. Tutawekewe cho ya kukalia. Boss mwenyewe renovation unajua sentu ngoja simi ndo naongea swali ongea yako lima hii ya renovation alafu hapo kwa renovation ya choo boss amerenovate choo lakini ameweka shimo ndogo sasa mimi nashangaa tusijui tutatumia funnel na nini ndivyo sasa tunafanyaje funnel sio naweka funnel alafu natumia oh ile ile uko na mambo alafu tena tununuliwa TV hii nini aina TV tunaliwa TV na wana decoder latest na walipie full. Tunatakana tunaona bola. Hata torch hatuna rungu. Ongelee vitu kama hivi. Hatuna torch, hatuna rungu. Mtu kama mimi mahali nilikuwa nafanyanga, tulikuwa tunatumia grenade. Simieno aina torch. Unataka torch ya nini? Ah, yangu nilichoma torch boss. Unataka frimbi wewe unaweza piga nini? Pinja, piga pinja. Abana boss, lazima atatema mate hapa, atatemea mada. Wewe acha kuniingilia hapa. Sikuingili. Watuletee vingi nani void. Bas, sasa tunataka sauna, jacuzzi. Alafu watu mtujengee swimming pool kwa hii nini? Hai. Kwani security na swimming pool wale. Boss, sisi tunatoa mashida zetu. Sisi tunachunga uchafu. Alafu tukie utuwekeenge credit every day. Na bundles. Mashida zao, just wind up alafu achana na hao na ukimaliza galgalo utafuta mimi. Boss, this is going to be serious. Yes, very nice. Maliza na wind up with them then.